Walanyo Mweu wakukwata Ambunge Kisomo cha manyiwe vandi ya Kenya we wetu hata wende na kovinyia ainge maenendi bala wende na kutula Muti ni mwesi ya ndongo yowi wetu hata wakovinyia amanyiwe alama umete misini ja ukwati munini kwatia niye na senator waka wanjia makweni Daniel Kitonga Manzo kwatia niye na mbunge wa Yata Robert Nkui Basil vamwe na mbunge wa Mavoko Robert Makau kana mbunge wa Mavoko Patrick Makau nikana walinyoyu wende na kuvinyi ya mwika na silikali ila ikivila ni kwa uyu ndi kunenga na uito kana ndi kunenga uito ula wailete masomo ma manyiwe ala mumete misini la mevinyi ya kiukwati ahati tumenene ya chadhini kimwecha madiko kisio ni cha mudhwani kila kikilo ni mbunge ni cha Mavoko kaundini ya Masaku. The issue of university fees is a big problem in this country and I want to tell President Ruto stop this nonsense. If it was not for boom, President Ruto would never have gone to school because he came from a poor family. But now he has forgotten that he was once poor, now he's a rich man, he has forgotten the poor people. I want to say for the first time in history, we have a very big problem taking students to university. Nimefanya marambi mbele ya 20 makweni na bado watoto hawaja tuition. I know a very poor family where the son was put in band fire. What method are you using to classify these students? Sasa elimu kubwa. Mimi kama mtu ambaye anapenda elimu, ina jambo moja na kusema. The current funding model of higher education system haifanyi kazi. Is not working at all. Unapata mtoto wa maskini, amewekwa what we are calling band 4, ambao ni ya matajiri. Na ule mtoto, ndoto lake la elimu, inapotelea pale. Na ndiyo mimi na wabunge wenzangu, tunamwambia rais na waziri husika, turudishe elimu ya ngazi ya juu, the funding model, to what we used to have. I also join my members of parliament. Hii pesa tunapewa, through ministry, ya kujenga madarasa katika mashule. Unapata mashule kama Mavoko. Hatuna uwanja ya mashule. Unapewa 10 million na Ministry of Education, unaambiwa jenga darasa 7. Hivi. Na ukienda for example, Kigonguru Jet View, is only on 1 acre. Badala kupatia pesa tujenge story building, wanatupatia tujenge mlolongo. It is not possible. Na wanaambia watu wajenge. Wanaambia watu wajenge, ndio wajenge tu wa